Miongoni mwa nyenzo za wewe kuwa mtu mkubwa ni watu. Miongoni mwa nyenzo za wewe kuharibikiwa ni watu. Kuna mahali Yesu anadupukiza hoja nzito, injili ya Luka. Anasema neno moja, sentensi inayojitegemea, jihadhari na kitu kinaitwa mwanadamu. Hasemi mengi, ile sentensi ukisoma imekaa peke yake kama mlingoti, jihadhari na kitu kinaitwa mwanadamu. Haleluya. Ndani ya binadamu kuna mema mengi na kuna hila nyingi. Jihadhari sana na kitu kinaitwa binadamu.